nikiwa na cash nafaa kuchange kwa Saudi Airport ama Kenya? Pia unaweza uliza nikiwa na cash nafaa kuchange Lebanon ama Kenya, ile nchi uko nayo, you replace it with Saudi then ama Kenya. Okay. For those who don't know me, my name is Della Kumam Debrina Choka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Together with the Lak Mom family, we can try our best and find a solution for your problem. Maybe your kin is missing, you've never heard from them. You can reach me out. You've lost your loved one. You don't know where to start from. I'll only give you direction. Sometimes I read comments from my fans and this makes me feel good. And this is one way I interact with my fans. So this one is asking, nikiwa na cash nafaa kuchange kwa Saudi Airport ama Kenya? Nataka kuambia ni Kenya. Saa zingine, kuna wakati ukisafiri kama unatoka Saudi Arabia, ujui we ni mgeni, ujui unaanzia wapi. Beta ukifika Kenya unaweza ona bureau, because pale zimeandikwa in Arabic na wewe unajua kusoma Arabic, then saa hizo uko na tajiri wako, unangangana na mabags, bags zinachekiwa na huyu mwenye anakusindikiza, saa zingine ni amehold passport yako, ndio ukienda kupanda ndege ndio akope. Utaenda kuchenchea wapi? Utapata time wapi? Maybe hata hujajua Kiarabu hata mmoja. After 2 years itawezekana? Hapo uko in hurry, maybe ndege iko karibu kukuacha, so hakuna vile unaweza sema unaenda kuchenjia pesa pale kwa hiyo airport. Ukifika Kenya unachenjia kwa airport ya Kenya. Na mimi nataka kuambia mtu mwenye anakuja na pesa nyumbani, chenjia pale kwa airport. Reason, saa zingine hata ujui town vizuri pia ukienda, na kuna ukienda places zingine wanakuambia rate kidogo zaidi. Rate ya airport inakuanga tofauti sana na ya banks. Watu wajue hivyo. Unaweza kufika pale airport ubadilishe ile pesa yako nayo tu. Unless kama ni dollars na unataka kwenda kutafuta tena bureau tofauti, but ukiwa na zile za Gulf, hizo pesa za Gulf watu ubadilishia airport ya Kenya. So usifikirie tu unataka kuchangia Saudi Arabia. Hakuna mtu atakuwa tayari kukuonyesha ati hapa ndio wanachangia pesa. Wewe weka pesa yako vizuri. Ukifika Kenya, badilisha pale kwa airport ili iweze kukusaidia. It's better ubadilishe na hiyo rate kidogo ya airport. Mtu anasema ama nizibadilishe zikuwe dollars ndio nikifika Kenya. That is a process. There's no big difference by the way. Wewe fika pale Kenya unabadilishia pesa yako huko. So kwa hivyo una change kwa airport ya Kenya. Thank you.